Haïka Studio, spécial gravage DVD VCD. Haïka Studio, spécial gravage CD audio DVD VCD. Toutes les qualités, impression, filmage, transfert audio, clé USB, carte mémoire, angulique, zizou ya boumlié, zanazahousouye, technologie, yomishihao, yemakatianu. Haïka Studio, ngayjunda ou yemakatianu, yomjin ndouliama, yemwanko. Studio yahanyu, Haïka Studio, ngiyawayuche, hunumasiwani, Jumlekezani, yamhulumyeni, yamnikeni, izo mwanzao. Nimlone mashuhuli mbali na mbali, yemzima waeche, na mpatani batima nao. Haïka Studio, badi watu tamani, isho wanzao ngu niko umda wala hava, yezile randizo wizo ngu niko isho wanzao. Wanzao fanyiwa zese di mbali na mbali za hao, arrivage, zenuvo te mbali na mbali zile wao, haina mfumo. Ngamjozi Parisa, Haïka Studio, iji unrao, iho mjini rudi harma, iyo mwanku. Haïka Studio, hafa mini ema shuhuli ya hatu, ya yafanya hazi hanamna yotosha. Ze imajizahanu za fanyiwa harma ya Haïka Studio. Oba hanuzawira weko mbala wayabo Ola ze montage mbala nambala Ze gravage, ze photocopy Ye mafoto ya mbili, ye mafoto ya Kamil Nani mafoto ya kiasi Nga mjumi ya Parisa, Haïka Studio Are mwambia nindo, Haïka Studio Special gravage, CD audio DVD et VCD Special impression, toutes les qualités Filmage, transfert audio Portable, carte mémoire, clé USB Montage, photocopy Re mwambia nindo, ngudwa Mini ze hazanyo, zende, hena mnaela Haïka Studio Gajunda wo yom jini mbudi harma iyembanku harma omda ya wa sondi number ya sim 325 45 46 445 45 46 webira om hononi wa PDG Kawawa izaha honga skirio Haïka Studio mgwa wawoche hunu masiwani zema shuhuli za hatu ngazi swana nshi wawo heze na mnaza utosha warumishi wa Haïka Studio wa sabikiyo wa mboshe ni marabe meji wompatani wadzimanao haufanya zahazi manabali Zahani wadzima nao ahsantu Got away, oh, in the house, but I was
siwaye le pandi la esra jene faha ta fogo ni kwezi eze jubi za okwezi okaru unyaminia ye raisi wa ele pandi la esra jene faha raisi wa esra jene faha na mingasi sule ismail e wajibu gide kona wole kula siyakutai kwezi Shedding on the eye, I was what to prove.
inamna ya heshimi wajabu atakelezawe na dini mulelo juma amada njoka ulega eplasi ya isa amada maulu kamia sikwamete sara isa amada mjahiliyo eplasi ya ahe ya uchwabile na ya lukani wa isa amada mbae wa ijuma amada mbae ngezi mkutu jenia wa isa ukena mishiyano na mpara Shete ya mzee sifumbale na mamani yo Bago ya chokiliwa Abege kwezi Na mdiba baraka kusoka kimu mfumi Na mkaka sinafua Ya mkazoya Sayidi Yusufu Wendo mchoba hawa bibi harusi Gari mwana wana ate mbaya Wende lumshe Wazali Wazali Muhammad Yusufu Zali Watzitize mnezao kamati shuri shirika ya mikamati maoshani ya tsuminye shuhuli yoksiritini ya Muhammad Yusufu na Sayyid Yusufu Zali kamati watu mja orala huni doma tuja ulala la limo na salama pia zemosha mizo zita kanya hawa shuhuli kamjwenda makalenti inabalawa musika mkaya wakakibu Tá
yabatambuli transport na mtasi wa shio weka somo hili sheka ni mabulafu ni kalitahawo leparihaniha na mtoni ni kemamu tukua hapo jimbo ni kona makani batzima ni hapa hapa toyo ya mustakrim salamu yende tutrahe palasha
Thank you.
Saint-Denis.
Thank you.
labina jarasa ya tamaniye madam Sadisuf, madam Amin Yusuf, madam Bonaidi Sidi, Sidi Ibrahim Bari, madam Bonaidi, Ashwa Ibrahim Batsin Saraya, Batsinam Diwasa, Najat Mansour, Habiya, 5000 francs. Essaye de Chibodinu, de Hula, Manuakuba, Manusibia. Oui, madame Najat Mansour, Najuma, madame Bay, Nana Hadidou, Moumine Namahouda, Habiela, 5000 francs, Waza, Chibodinu, Watamani, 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 Niza, wazale chibo watamanie mama au kamali ya mamani. Ulio arumansi ya bali, umchi wa bali, afumani. Mama Raisa, Paris, kwa jala jibuni, papa au za madambaye, Paris, ufanyo konji, arumansi ya ula ya kumori ya biasa mbifo. Wana house, wana house, madam, Maulia Mohamed, Madame Maulia Mohamed Islam, Marseille. Madame Maulia Mohamed Islam, Marseille. Madame Monsieur Ibrahim Abdou Ali, Paris. Madame Tahir Mohamed Jomani, Madame Kamali Mohamed, Paris. Madame Nasbata Saïd Bakar, Mademoiselle Maria Makafou. Habiya 5000 francs. Oui, les manawad de Harousi, Liu Chiroumi. Chiroumi, Arenge, le Chibolida, Yanitamanie, Nane Baba Majay Badashraf, le Badashraf de Baba Majestrati Fahari, Yanitamanie, Ouadjouba Aïbia, Rune Bonima, le grand commissaire.
kushia leo lijara lina hao ndi watu fundi chuma ambao ikawajibu wazee wa hebani wapwele kuna shiwanya yode mana ukajibu amada lila kamarada loto kaneba na harusi no amikao omshangani yedi skrimu irengwa ni Abubakar enaminata wala halima ikapita jahemde omchimtukufu leje lomji wa msawe Abubakar enaminata wataha ibanana jahesra jifahari ya nisaransi ya musalim salama hata ya jahisanga minawusadi hakini watamaniye bidina kwa naharusi na lefami ya mama wali lefami ya mama wali na bidina kwa naharusi hapie ya bidifo amrebe babana chika kamili mamu itamaniye matama na zanda mata masina ujiwaza imna kwa naharu kautar wa bendari afwan
juma ahmada mbare nyesi mkukujo tiae ndola imuru na mahala na nyanzo wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kwezi matukufu wana matimizimiani nchi wacho Afuroha